wa Kenya jamini. Situkua tabia zingine hapo mbaya. Hata mbaya kuliko sikireti. By Willy Paul. Na sikuwa ubaya. Makondaktas wanafungua hiyo listi ya wa Kenya na tabia mbaya. Ati kuna dema alikuwa na insisti kulipishwa ashu mpaka gedho. Kangea kazama kamishwa chukua hiyo 10 bob anuwe avocado. Apake kwa matako. Na slide mpaka gedhirai. Kwa lami. Akiwo ye. Mahuka wa multipurpose drugs ni wengine wako na tabia mbaya. Yani they na kuzia dawa inaweza whiten meno, imeeshe nywele kwa kipara, ikupitisha teo ya matiangi, malize kisonono, ya decay kwenye beat. Kwani dawa imetengenezwa na mchawi na bone marrow ya wale albino watizi. Mimi nishainunua hiyo dawa, ati ni kuwhiten meno, nikaiweka kwa toothbrush, alafu nika brush naye. Nijikojolea. Hiyo kitu ilikuwa na mwarubaini imechanganywa na pilipili. Blood vessels kwa macho. Nikuwa na kawale walevi waga shoshoro. Watu wakutuwekea mziki yao kwa mat. Yani they naingia mat na karidio. Alafu natuwekea mziki. Na dere uko mbele yako na radio yake. Tusikize nani? Watu wakula chipo kwa mat. Alafu hiyo ndiyo siku mat inakata kufunguka vioo. Guy, tunaenda na harufu ya chipo na diesel mpaka Nyeri jamini. Wakenya wengine wakona tabia mbaya ni hao watu wakuuza nguo. Ushaenda kubai nguo alafu msena kushua konayo. Alafu anatoka, anaenda kuigia tu kwa duka ingine. Iyo ni tabia mbaya. Mbona unanisho uko nayo na hauna? Afu ni kwa nataka trouser ya black. Ameleta ya green. Baada ya tu kusema hauna. Watu wengine wako na tabia mbaya ni watu wakubeba kuku kwa gari. Last year nimepanda mat kama kawa. Nimepeana bag waniweke huko nyuma. Mimi niliingia tu mat. Sikuangalia ni wapi walieka. Kumbe kuna kuku huko chini. Na hata haiko kwa box. Mimi kushuka mat bag yangu imejaa shonde ya kuku. Na niko Nairobi. Sana anza kukaa vile nimetoka mashambani na hiyo upuzi. Cashiers wa supermarket unyo wanapenda kurudisha change na sweet. Ati cause change yangu ni 7 boba na amua kunipatia hizo sweet zote. Badala ya do. Nikifanyua hivi tena iswa nitabaya kitu ya 199 ni mshosi na boba alafu nimlipe na sweet moja. Hawa watu wametuzoea vibaya. Watu wengine wako na tabia mbaya ni watu wakuchema mate barabarani. Hii iko na vivi kabisa. Yani siizi kaunti ni marangapi kukana temea mgu alafu anamua kutafuta kikozi uko chini kwa esophagus. Alafu anatoa hicho kisauti. Afu anatema tu mbele yako. Waseba yeni tu kukazeni wa hankachifa temange hapo. Alafu mnaichoma afterwards. Watu wengine wako na tabia mbaya ni watu wa kukunywa na mdomo ya chupa. Ukiomba kuonja sode yangu usieke mate hapo. Ati mpaka unaramba ako kashimo kachupa. Pana, hiyo ni tabia mbaya. Inua chupa juu kunywe hapo. Watu wengine wako na tabia mbaya ni wanaume wa kukatcall madem. Ati unaona dem akipita alafu unaanza kutoa masauti hapo kaa paka ananyongwa. Ni dem unaita ama ni shetani una summon. Hata sijui wao wana expect nini. Hautawaisikia ati husband alimit wife yake kwa street pale Ronald Ngala. Ati kwa sababu huyu boys alimtolea masauti. Ukitaka kuongea na dem, muende tu umwambie.